Karibu sana katika makala hii. Umejipanga vipi kukabiliana na chapa ya 666 au tayari wamesha kupata? Teknolojia imekuwa ikimbadilisha mwanadamu siku hadi siku, huku ikimpa matumaini ya kuifanya kesho iwe ni bora na yenye furaha, pasipo kutambua ya kwamba teknolojia kwa asilimia kubwa imebeba oda nyingi sana kutoka kuzimu ili kutimiza lengo la shetani na oda za Freemason ambazo zimepitia njia mbalimbali. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mwanadamu anatamani kubadilisha sana muonekano wa mwili wake kwa kuupamba na vitu mbalimbali, kwa kujichora, wakati mwingine kujivika hata vitu vya thamani ili tu aonekane ana mvuto wa pekee au kitu ambacho vijana wengi utambua kama swaga. Tusipokuwa makini, swaga hizi zitatumaliza vijana, kwani oda inayotoka kuzimu na Freemason ni oda ya kuhakikisha inauteka ulimwengu kwa kupitia vijana, na kwa sababu vijana ndo wengi kuliko wazee na watu wenye umri wa kati, hivyo oda nyingi ambayo imekuwa ikitoka kuzimu pamoja na Freemason ni kuhakikisha ya kwamba inawapiga chapa watoto kuanzia wenye umri 0 pamoja na vijana wenye umri wa miaka 50 kushuka chini, na lengo lao ni kuhakikisha wanaitawala dunia na kuongoza kila mwanadamu awe chini yao, na kutengeneza aina ya kizazi ambacho kitakuwa kimeshindikana kinguvu, utajiri na mambo mengi ambayo oda hiyo ya Freemason imekuwa ikilenga. Kuna kitu kinaitwa tattoo. Tattoo ni aina ya michoro ambayo kwa miaka ya nyuma ilitumika na jamii ya vikundi vya siri ambavyo vilikuwa vikitambulisha ishara za miungu yao na kutumika kama utambulisho wa mtu anakotokea. Lakini vikundi hivyo vilikuwa ni vya siri sana, kwani viliweza kuibuka na aina mbalimbali za tattoo ambazo ziko katika mfumo wa oda ya Freemason, ambayo katika mwili wa binadamu itaonekana kama tattoo ya kawaida, lakini ndani imewezwa kuandikwa chapa ya 666. Na kwa sababu ya mfumo wa vijana ni kupenda kuiga, basi wameweza kuingiza aina ya nguvu ambayo huwatamanisha vijana wengi na kuweka ndoto za kuweza kuchora tattoos pamoja na alama mbalimbali katika miili yao, wakiamini ya kwamba ndio ujanja wa mjini, swaga, na kuonyesha kwamba ni nguvu ya hela. Na kwa asilimia kubwa wataziona tattoo ni kama ishara ya kuonyesha nguvu ya pesa, jambo ambalo oda hiyo ya kutoka kuzimu ambayo inaandaliwa na kusambazwa na Freemason kuhakikisha wanaitangaza nguvu ya utajiri na kusambaza chapa yao kwa kupitia tattoo. Kama ulikuwa ufahamu, ziko tattoo za maajabu ambazo zinachorwa na vijana wengi. Tattoo hizo zina uwezo wa kimiujiza ambao hutumika kuleta bahati ya mahusiano, bahati ya hela na ulinzi ambao haujulikani chanzo chake ni nini. Yaani mtu akiwa na tattoo hiyo, basi hakuna kitu kibaya ambacho kitamfuatilia, lakini pia atakuwa na mfululizo wa bahati katika kila sehemu ambayo atagusa. Lakini kiundani wa mambo kuhusiana na tattoo ziitwazo Viking, ni aina ya tattoo ambazo zimebeba spells, ama tunasema aina ya maneno ambayo mara nyingi hupatikana hata katika pete za bahati pamoja na pete za mvuto, ambazo zimetengenezwa na jamii ya siri isiyofahamika na kuzisambaza kwa watu mbalimbali, huku wakiwaaminisha kwamba pete hizo ni salama na zikiwa zina lengo na nia moja ya kuhakikisha binadamu anakuwa na maisha mazuri. Lakini kiundani wa pete hizo pamoja na aina hii ya tattoo iitwayo Viking zimekuwa na siri ya ajabu, pia na uwezo wa ajabu ambao chanzo chake haijulikani mpaka leo, kwamba vitu hivyo vinatoka wapi, lakini pia vinapata aina gani ya nguvu baada ya mtu kuvitumia
kwa kuvaa mkononi kama pete au kuchora katika mwili wake kama tatu. Na ingekuwa ni mpango wa Mungu kwamba binadamu wasaidike kupitia vitu hivi, na maana hata vikundi mbalimbali vya dini vingeunga mkono mambo hayo na kuitoa kama mojawapo ya huduma ndani ya vipindi vya ibada. Lakini paka leo haijulikani chanzo cha pete hizo za bahati pamoja na tatu ambazo zinaitwa Viking, zikiwa kama tatu za bahati na zenye mambo mengi ya siri ndani yake. Kulingana na utafiti uliofanyika na watabiri pamoja na wanajimu waliobobea katika masuala ya imani, wameweza kushtuka na kubaini siri ambayo imefichwa ya kusambazwa kwa oda ya chapa ya 666 kwa njia ya tatu na kutumia pete za bahati ambazo hugawiwa na watu wa siri, lakini pia hutolewa kwa njia ambazo ni za maficho, huku zikiambatanishwa na masharti makali ambayo yanaendana wazi wazi na sheria za kishetani. Pia wamebaini ya kwamba kupitia njia ya tatu chapa hiyo ya 666 inaweza ikaenea kirahisi, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakiweka matamanio ya kuchora tattoos hasa pindi wanapofanikiwa kidogo katika maisha, hivyo utamani kuongeza mvuto katika miili yao kwa kuongeza tattoos. Lakini siri ya tattoo ni kwamba kwa 99% imetengenezwa kwa unga wa risasi ambao huchanganywa na wino wa rangi tofauti tofauti, ambao wino huo umeunganishwa na oda ya chapa ya 666 na kusambazwa kwa kupitia makampuni mbalimbali ambayo yanamilikiwa na jamii hii ya siri. Na kwa sababu wino huo unakuwa umechanganywa na unga wa risasi, hivyo huwarahisishia wao kuacha alama katika ngozi ya mtu ambaye atakuwa ameweza kutumia malighafi hizo kuchorea tatuu katika mwili wake. Muda mwingine hata kama akifanikiwa kuzifuta, basi huacha alama ambayo pindi unabii utakapotimia, basi ni dhahiri ya kwamba tayari chapa itakuwa ikizunguka katika hata damu yao na kuonekana katika ngozi ya miili yao. Ndio maana wakaweza kufanya mipango ya kuhakikisha kwamba tatu za aina yoyote ile zinafutwa kwa njia ya moto, tena moto ambao ni moto mkali ambao hutengenezwa kwa kifaa kiitwacho laser kwa kupitia mfumo wa miale ya mwanga. Na kwa sababu aina ya mfumo wa miale ya laser ikikutana na unga wa risasi hutengeneza aina ya mlipuko mdogo, mwachia alama mtu ambaye ameweza kuchora tatuu na kuhitaji kufuta. Tatuu aina ya Viking imekuwa na umaarufu mkubwa sana na imekuwa ikileta maajabu mengi, hasa kwa mtu ambaye atajaribu kuitumia kwa kuichora katika mwili wake au hata kuichora katika ukuta wake. Hivyo mashetani hawataweza kumzuru mtu mwenye tatuu hiyo, kwa sababu tayari wanakuwa wanamfahamu na wanamtambua kwamba ni mmoja wao na tayari ameshapigwa chapa ambayo imesambazwa na jamii ya siri isiyofahamika. Lakini pia aina hii ya tatuu imekuwa ikiogopeka na watu wengi, sababu imekuwa na nguvu ya ajabu pindi mtu anapokuwa nayo. Pia imegundulika kwamba utakavyochorwa aina hii ya tatuu itwayo Viking, tayari utakuwa una muunganiko wa moja kwa moja na jamii hiyo ya siri isiyofahamika, huku aina nyingine za tatuu zikiwa zimefichwa ili zisiweze kubainika kwa sababu za kufanikisha lengo la kusambaza chapa ambayo itakuja kugeuza dunia hapo baadaye kuwe na sarafu moja itakayotambulisha jamii hii ya siri ambayo inatamani kushika kila pembe ya dunia na kumiliki kila aina ya kiumbe hai. Asante sana, niishie hapa. Tutakutana katika makala nyingine.
Two bozios sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?